guys, hope you're doing well. This is Mumbi Magambo and this is Mumbi Magambo show. So leo nimeendea tena yule kijana, yani unaona anitoaje? Jude Magambo. Jude Magambo, karibu sana kwa show yangu. Asante sana. Kwaje? Niko fine. Guy. Niko beef. Wase wamekuwa wakikutafuta sana. Mafans wangu wanakuitaje? That's why I'm always here. To hear that cry. Sindio? Yeah. Leo tunafanya nini bedha? Unajua. Leo, niambie kitu tunafanya leo. So, Ruby anataka... Mombi anataka like for office na mwenye nimekuwa naye kwa barabara saa zingine. So Mombi, she want us to teach each other the rural languages. Hizi lugha za mama, mother tongue. Mhm. Anifunza Kikamba na anifunza Kimeru. Mm-hmm. Yeah. So we gonna teach even you when you come hapa home. Yeah. So, sema kitu cha Kikamba basi unifunze. Tuanze. Mhm. So guys, before we get into this video, make sure you like, comment, subscribe and share. Road to 1000 subscribers. Yeah guys, nanita shukuru. Yeah. Nanita? Nita shukuru sana. Utawakanda. Utawakanda betha. Nindo leo nse. Tunaanza betha. Una, yeah. Unapenda kujua nini? Ya Kikamba. Salamu. Mini Mkamba. Nimetoka Kitui County huko. Kwa Betty Kiaro. Tuanze na salamu. Salamu. Wewe hata. Wewe hata. Leo ni kusema unasikiaje? Kwani kwani mnasalimiananga different? Okay. Yeah. Kwa nini? Hivyo. Siku na mwingine aliniambia kitu kingine. Alikuambia gani? Wacha. Ah, sasa hiyo ni ni mamangu anafaa kunisalimia. Wewe ufai kunisalimia. Yaani hiyo ni ya mtu mkubwa. Hiyo ni kama kuuliza shikamo. Ah, nyama oda monene. Ya hiyo ni ya mtu. Sisi tunasema kamuga. Sema muga. Muga. Okay, ngwa muga unasemaje? Kuega. Good. Eh, najua. Karibu ajue. Najua. Karibu ajue. Karibu ajue. Chudela. Ukitaka kuomba maji unasema ndedese na kiuo. Ndedese na kiuo. Yeah, hiyo ni kusema nisaidie na maji. Ndedese na kiuo. Mm. Sisi tunakuja tunasema ngaa mkondia roje. Kwani ni uji? Sema hivyo. Kwani ni kesho? Sema mkondia roje. Gunde roje. Mkondia ronje. Gunde roje. Ngui. Go? Ngui. Ngui. Mm. Hey, yule nikusema? Mkondia roje ngui. Gunde roje ngui. Ngui. Sema hivyo. Aje. Mkondia roje ngui. Gunde roje ngui. Ngu. Ngu. Ngu, sema en. Akijui ya ngu. Sema ngui. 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 Eh, ngundia roje ngui. Sawa, ngundia roje ngui. Ai. Eh, good boy. Unanidanganya. Apa, una. Nima mdanganya? Wana iyo unyambia ngigo na nito singetu ngui. Okay. Acha. Jude unanidanganya. Wameru mniambie kama nadanganya. Ni sawa yeah. Tu. Mm-hmm. Na mimi kuna place nitamkamata. Wakamba mm-hmm. Karibieni. Mhm, tuendelee. Mm-hmm. Unataka kuja gani nyingine? Vitu tu normal, nipe chakula. Mm-hmm. Si ndio hii nimekuambia unisaidie na maji hivyo. Chakula na maji nasema the same. Okay, ndio na leo. Ndio na leo. Leo ni maji. Ni food. Ah, yeah. Na kikombe kunahitaje? Kikombe? Eh, kikombe. Hata sisi kikombe. Imagine. Kikombe kiangu. Na chai. Chai, sai. Chai. Sai. Na ni chai. Oh my god. Nimo? Na chai ni mwe. Simu? Simu? Simu ni simu. Sisi ni vi. Vimo. Abu niambia, degera dhimo ni kusema nini? Degera dhimo? Nipigia simu, horera. Ndingela dhimo. Ndikira dhimu, kuna mtu aliniambia tisi na simu. Mtena dhimu. Aki, nye unandanga nyanga, ye. Mtena dhimu. Mtena, sina. Umiru aliniambia, ndikira dhimu. Juliza. Akutaka kuambia mtu, enda uko. Kwa hivyo aku? Ha? Kwa hivyo aku? Enda uko, like.
Sindio. Sienda uko. Enda uko. Sinise. Come on, shouting. Ni. Toka apa. Enda aku. Enda aku. Yes. O maangui. Auta ukita kumbia mtu. Uko smart. Na Kimeru unasema aje. We smart. Kwa nini? Ni ya tu kwetu. Okay. Ingine? Za kufuwa mtu kumbia mtu. Hmm. Nimetoka kufua nguo. Na mwavua nguo. Na mwavua nguo. Mhm. Ndauma kuola nguo. Ah. Sisi. Ah, ukitaka ku like ukitaka kuambia mtu, like ukitaka kusema, tuseme wewe ni rafiki yangu, alafu sio unajua banzi. Mhm. So tumekuwa tukikuzengenya na banzi. So unataka kusema ah, hao ni maadui zangu. Au ni mdosi yako. Ah. Eh, au ni mdosi yako. Akamba ya du ni mdosi yako. Nani? Duma watermelon ni mdosi yako. Na? Eh. Tori tu kagole. Tuna tu kanunu ya nyanya. Nyanya? Ah. Sujibu. Tuna tu kanunu ya nyanya. Eh. Guys, wakamba, karibieni, nenda kwa mkenga yu. Mesema tena? Sijasikia nyanya mahali. Haa, sinulikuwa na wambia wakaribieni. So guys, karibieni, nenda kwa mkenga yu. Ino ya wawini ni kaya. Penga, nangengi, nekana kaya kanda yu. Nimesikia wina kwa mbia nasikia nga kikamba ingine. Nimesikia sasa, mesema, kala katoto kwa mbia ulindiri kudanganya. Apana. Okay, so kusema twende tukanunue nyanya. Mm. Manyanya. Nyanya, tomato. Mm. Mundu ino ibate na nyanya. Manyanya. Eh, hey, manyanya ukweli. Mundu ino ibate na manyanya muno e. Mm. Ndo yene. Ananeza nyanya na matongo. Kitungu. Mm. Kitungu. Oh, atilanga kitungu nikili kame toi. Mm. Mm, sindo? Hata mimi nalianga. Yeah. So that's me. So that's us. Wewe utafanya hivi? Mhm. Niongeleshe Kimeru na mimi nakujibu na Kikamba. Tuone. Ah. Leo nenda tare kia. Tudim kero kana uke cyber. Mhm. Ndutija photocopy hiyo. Okay kwa. Photocopy ya kibande? Photocopy ya jacket ingawambisa yote ro alingwe. Mhm. Kote kwa kwa. Ngui. Sijasikia. Aburu dia. Ah, ongea pole pole unakimbia mbona? Tekwirate le. Tumea. Ngeo kinya. Ndimbile mwana lingwe mbisa lake cyberen ontoni kwende kana skulo. Pisa yake. Kai mwana. Yaani aje uko na pisa yake. Tutoke hapa. Nasikia tutoke hapa upeleke mtoto akapigwe picha. Eh, na iko na kana skulo. Oh, ya skulo. Tagoe. Mimi naelewa bena mimi naelewa. Unaona kwani mwangeki?